Sisi kama Pentekosti hapa eneo la Shanzu tunasema ni ya kwamba rais alitupatia nafasi ya kuabudu ambapo sisi tutaendelea na ibada zetu. Na tutaendelea na ibada zetu pasipo kuzingatia yale masharti yaliyotuwekewa kinyume na imani yetu. Kwa hivyo kuanzia leo na kuendelea mbele, sisi kama wachungaji wa Shanzu tunasema ibada zitaendelea. Ibada zetu zitaendelea. Na kama moja wetu ataguswa, sisi kama wachungaji wote tutakuwa ndani ya hiyo jela. Kama kuna nafasi kubwa ambapo litatutosha, tuko tayari kuingia. Tutaingia kama jinsi vile Nebukadnezar, Shadrach na Abednego waliwekwa kule. Hatutakubali ya kwamba tunasurutishwa, tunaregeshwa chini. Imani yetu tuliitwa na Mungu. Hatukuitwa na binadamu yeyote tukuje tufanye kazi hili la Mungu. Huyo Mungu ndiye anajua sababu gani alituita. Na tuko katika eneo la Shanzu tutafanya kazi la Bwana. Mungu awabariki nyote. Na wachungaji, enendeni mwambie washirika wenu ya kwamba kazi ya Bwana imeanza sasa. Kama wanaona haifai, wakuje watuambie haifai na wafunge kanisa kabisa. Lakini masharti, vitu vile mingi ambapo wanatuwekea, sisi atuendi nazo na tutazifuata. Na Bwana apate kutulinda na Bwana apate kutupatia nguvu ya kufanya kazi yake. God bless you all. God bless the nation Kenya. Thank you. Kama kanisa tunakataa mswada ambaye uko mbele yetu, ambaye umeletwa bungeni na seneti kuhusu uvuaji mimba mapema. Hoja hiyo tunaipinga, hatukubaliani nayo. Kulingana na neno la Mungu, Mungu ndiye uweza kupeana watoto, sio mwanadamu. Na Mungu hawezi kushindwa na kulea watoto. Kwa hivyo kusema ya kwamba tuweke mimba za mapema ziondolewe, watu wafanye mambo isiyo, kwa kanisa la Katoliki, kanisa la Kipentekoste, sisi tumekataa. Tumeona ya kwamba ni kana kwamba corona imeonekana kama iko ndani ya kanisa. Kanisani tumeambiwa watu wafanye mambo mengi tu. Yale yanayofanyika katika sokoni. Ukienda Kongowea, no social distancing. Ukienda ndani ya matatu, no social distancing. Ukienda ndani ya magari, pikipiki, tukutuku, no social distancing. Sisi hayo mambo tunakataa. Hatuwezi kukubaliana nayo. Raisi alipozungumza alisema watu wafanye self regulation. Watu wajipangue wenyewe. Kwa hivyo hilo jambo la county kuingilia katikati, sisi kama kanisa la Kipentekoste tumekataa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba sisi tuendelee na hiyo ibada ambaye tunataka kuendelea nayo, lakini tusiwekewe mipango ya kuweza kutupinga. Kwa hivyo kanisa la Kipentekoste hatujakataa ya kwamba hatuwezi hatutaki kuabudu. Tunataka kuabudu sana. Na hiyo ndio tuliitiwa na Mungu. Kazi yetu ni kuabudu na kufanya ibada zote ambazo zinahitajika. Kwa hivyo tunaomba, na tunaomba kamati iliyoketi chini kuzungumzia mambo haya ikaweze kuangalia tena, maana mengine hayakubaliani na imani yetu. Our faith, Pentecostal faith, cannot be compromised. The faith stands by itself. Na tunaomba watu watuelewe, hatuko kinyume na yoyote yule. Tupewe uhuru kama ule uhuru wa kuabudu, tuabudu kama vile tunavyohitaji kuabudu. Asanteni sana. May God bless you all.
Wakristo wengi wameadhirika, wengi wamerudia kula hata mikoka. Wengine katika matendo ya haki wameyaacha, wengine wameingia katika ulevi, wengine wanaishi sasa maisha hata wengine wananyongwa. Ukiangalia juzi tumeona kwa TV mtoto wa miaka 13 amepata mimba. Hiyo ni kuadhirika. Jambo lingine nataka kueleza kabisa na mpate kujua vizuri. Lenye nataka kusema, Mungu hapangiwi. Mungu ndio panga maisha ya mwanadamu. Mwanadamu gani ambaye anataka kupangia Mungu? So kuna kuadhirika kwingi, maovu yanaenda kuwa mengi sana kwa sababu ya kwamba watu hawaendi makanisani. Asante.